So ngunon, sahi ko yun nakagira, ano ba milga? Pamilga. Kwa wale na ambao tumekuwa tukifuatilia story ya Sairo na Milka wa Sairo, nadhani ilikuwa imefikia point na ambayo tulifurahi sana kwamba familia inaenda kurudi pamoja baada ya Milka kumwacha mumeo Sairo kwa baridi sana na kujipa raha na wanaume tofauti tofauti, kama tulivyokuwa tunaona tu mapicha zikipostiwa na vidume wenye vyao. Lakini aliyesemwa sana kati ya wao wote kwa akamkubali na kumwoa Milka rasmi ni entertainer mkubwa, ama ukipenda TikToker mkubwa, anayefahamika kama mume wangu. About 3 days ago tulimwona Milka akimuomba mumewe msamaha, jambo na ambalo tuliamini Sairo angemsamehe kwa urahisi sana kutokana na upweke ambao amekuwa akipitia kwa muda mrefu. Lakini mambo sio vile. Mume wangu katangaza kwamba anamrudishia Cyrus mkewe. So kuna ishu ya ujauzito ambao unasemekana ni wa mume wangu, japo haijathibitishwa. Na kwa upande mwingine, Sairo amemjibu Milka kwa kusema, ulijiondokea mwenyewe bila mimi kukutimua. Hivi ni nini umekosa ulikoenda ndio unawaza kunirudia? Please niache nipambane na hali yangu, nishazoea maisha yangu. Wah, ndo story zima.